الرابع من أركان الإيمان. Nane katika nguzo za imani. Al-iman bil anbiya wa rusul alayhi salatu wa salam. Kuamini yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyopatia katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Nu'min bi annahum abid la yu'badun. Tuajua kwamba hawa mitume wa Mwenyezi Mungu wao huabudu wala hawaabudiwi. Wa rusul la yukadhabu. Na wao ni mitume wala hawatakani kukadhibishwa. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala arsalahum. Na kwamba Mwenyezi Mungu amewashukisha. Wa ayyadahum bil ayat. Na amewaunga mkono katika ayat. أدوا الأمانة التي ائتمنهم الله سبحانه وتعالى عليها أكمل أداء. نوميتكليزا أمانة أبا مونيزي مكو سبحانه وتعالى ليوباتيا نوميتكليزا كتك نجيه وكميليفو كبيسا. ونصحوا الأمة أكمل نصح كان منهم عليهم الصلاة والسلام. نميتومي مونيزي مكو ليونصحي أمة نكواباتيا مولكيو بلا كفاني وزيتو. وبلغوا ولم يكتموا شيئا. Na wakabalighisha na kufikisha bila kuficha na kuzuia. Wabadhalu ghayat aljuhd fi tabligh hadha ad-din. Na wakafanya bidii na kujitolea mhanga katika kila njia ili wafikishe dini. Jahadu bi jami' anwa' al-jihad. Na wamepigana katika kila njia ya jihadi. Nu'min bi anna awwal al-anbiya Adam alayhi as-salatu was-salam. Tuamini wa kwanza katika mitume ni Adam alayhi as-salam. Wa awwal ar-rusul Nuh alayhi as-salatu was-salam. Na kwanza katika waliotumilizwa ni Nuh alayhi as-salam. Khatam al-anbiya wa rusul Nabiy Muhammad alayhi as-salatu was-salam. Na mwisho katika mitume ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kul man idda'a an-nubuwwa aw ar-risala ba'da mawt an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa wallahi kadhib wa kafir kufran akbar. Na yote atakayeibuka baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yeye ni mtume, basi ni muongo na ni kafiri aliyemkufuru Mwenyezi Mungu katika njia kubwa. Wallahi. Na Allah juu zaidi.